Marabame nji wangalizi na washirizi watukufu wa Haitian Radio Television SMC na na waja uze mba waza matangazo wakosi usharikia na wafanyazi wazima ili urenge mipango yini hukurulisha karibu nwa kumori marioni kaudu wa jihuna wa salamu alaikum ngarsa ho samaha ukayaba laru ndi han direct waja mwanya sivala haka ura mahiyome njika aula rizime ye direct ri yandise nyindo jina wenge karna ula tawakati ngarjuni ka Hassan Shafi zi tuwasani zi salamu ili junjwa rima masuala hatu ya laulua kazi ili junjwa rima masuala hatu Hassan Shafi, assalamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ngawe na segundi na leka kume zo waza ula uliwa wakazi hauda kantanu riju janjari mwema suala hatu. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Rabbi shirah li sadri wa yasir li amri wa khudul kudata minisani ya fidaw kawli. Kwezi watukufu wa kumori mwyeshi hunu dani. Watukufu wa kumori mwyeshi wanze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maraba menji Hassan Shafi ya lesterezege ngasina takriban ntsumbili bano ntsundaro wajua mba ntsundaro ya muwahe daula haunda na mkiso harimu mji mtukufu wa Simale Tandaya iti ya Salimani ya Tandaya iti ya Dahasha Jinji iti ya bel ule ya mwenye anza jirisa shetendoa hau hajirisa ha ge almaruhum Hassan Shafi huhomo kabisa unjiari mwaze ufanya intervasyo ya hao baadhi ya wakumori waka ujuzi za haku waka uripare panu Hassan Shafi jahere nde usukwa lelo ngeri ujubia yewewe ipo ndevi ya hao hindi nuso ni wakao zenugudeza jiri usuku wa juzi nano mfuwa hii moto ula usuku wa jani mfuwa moto ula mtisi na muwa ani ani ngo ngabwa jibi wao ngo ngandudanyi Hassan negosiato eri na wao pia na mbaba tuo nam sharia shiruhusu ka aljuru kiso kain mungu wa mungu wa shaka juwa kana ngara na sina uzibitifu shaka jabwa ulu ayafe na sina uzibitifu ka imuahe dola naam ke imanite ya hae na utuli vwa al imam azad kar aminu ka kajakada kore mutu ulu ayaka ulu ayaka kweli ya ulu ayaka ya wataba kutu aminu ka wa kweli hatuole la hafunga ringawzi ya izo prokureri dire ya siwa bakana ya ukiri mungu naam hafanya itendwa mwanama mutara naam. Je répète, il y a aucun qui doit faire un tendre. Mais si tu dois faire, haringo engagé wa, haïwa bahanu, haounu haya, haji ponyar dessus les dents. Ani haouna haya. Kaka irini fe, nous tika nemo. Parce que tu fais un logo, tu dois chi. Quand tu le rouhaba nu abo, il y a déjà, il va continuer à kaufuka, il y a qui ni, jit, donc, il y a un qui nishi. Il y a un qui nishi, on doit faire un logo à taounu haya. Haswani matswanzi. Haswani dole hafu haju hafu. Mambo yu jo kirike bala ele matu anzi ya wini hata ele hafu. Doko mimi. Kaja komelo. Mimi nga mbono gonti sao nambi. Naam. Zonti sao nambi. Naam. Ka. E kisharia. E kisharia. Kabati namna. Ya ukana. Ya mhuwa he daula jotorize ya ulaya. Izonga sina serte tujisi wanduwa hae. He imania hana imamu zati. Gari aminu ka izo nunu ya hamba wambuka nunu ya zamba nga mnaidi nizo ya nunu ya hamba ke mwai heda ula hatuwa mwadarudu kati uluwaya kajanza uluwaya izo leza kweli kajanza uluwaya izo leza kweli na sikartina hoki kifuka uluwaya kamatu ya kifuka uluwaya si zamba tinu amrudu nizile pete tena mararawu kayoki mda fanya itendwa idiru hende haya ya wabahanu haji wata ani hafanya taratiba hajangamiza ya wae hafu. Ani mvu ya kafukuni, Hassan Shafi kensolewa na yu mvu ya kafukuni. Yotina manabaya na mna iyo. Ya wasi sigara, aidi yu, zeno kwa zini, shetunda ziro. Shajuruhusi wa nemanya asia, rashifanye mwa edawula ni mamazali hafadha kono. Nyezi mungu ya mbakana, ligugunya hakishaka ligati. Ndi shukra, rushukuri wa mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Nga rushukuri ya kiasa utosha, kabisa kabisa, sondwa ni mamazali. Kali gugunya hakishaka ligati. Ikinjeli wanai ya huo. Ribe umu wanatanga tena. Ifamia hii mwanamwe. Ribe umu wanatanga. Lazima ribe umu wanatanga. Suwanda wae sita. Ani ngojunga ni wanani huwa jibiwa. Shetula shinjali. Utimtiarama problemu. Wambeka mjibiwa. Utitai ujundu wa madizo. Ni huti wambia kana mimi. Yeze nungozi. Shetula shinjafanshia. Shila itula shina haramu. Shetula shara wa shifanyiwa imu wa edola. Shila itula shina haramu. Esweli soka da ila doka ya ende ya tilo fuko ni tawo. Naona serte tudika ulaya. Ha? Naona serte. Njaka ya ho, njaka ya ho. Kwa msa, nasi ya wa mtu wanambekana yu kiri. Suzo mkilishi. Shamizi yu nandrehemu. Nisi yu nandrehemu. Doko, shazi yu litaura ambisisi. Ngarijifere shao kiasa utosha.
sont les bons. Aucun gougouni, Charles Gatia, ils ont amené. Ils ont quand même fait chier au moins deux là. Le chimie de Miesim Soukhan ou Watan, la misère fagne. Haïdi, madame, Genovan, Genessaya. Avant que vous remoulez bourre, à votre vie, au moins deux là. Il y a un gouchon on dit. Haou yendo un gouchon on dit. C'est une kinishan fan. Wajibi wao. Et nous abakishi jazi ya kalima utiati wao. Nous abakishi wazi ya kalima utiati juarenga. Chasigar jibo kana. Mwanadabu na ke wapeu hata. Abitina kalima mwazali ya ti wapeu. Amadu wa nrojina. Changa amini nge wala raisi mdo wajina. Ufanyoze turturi zila. Ufanyoze batani zila. Ufanyoze ntoksi zila. Badu kama jiri maranga benji. Yewa. Wewe. Wethibitisho wako morivan. Amzibitisho. Amina garantia ukana ngeula raisi mrajina. Dufanyo dufanyo leo msaja jaula. Wangwe mfanyo msaja jaula mafitutu na tamana. Amina gula mbrojika jaula jukubali zeto biazila. Shaye mnyezi mgoa amika imani ili mwazali. Amika imani. Doko narashukuri yao. Iza kaujiri. Waza jiri ina mnaida. Narashukuri yao. Lazima narashukuri ye. Kabisa kabisa. Lazima narashukuri. Mnyezi msubhanu wa ta'ala wafanyi ina mnaida. Shanga radiru ambi yone nyasi. Walo imo. Warawu wao. Wambukana warema wenzangu ma orangu dole faransa ujibi wao bozila sendo jiri maskini watu wana damu islamu kapati mwana damu islamu mwana damu islamu kalu jibi wao mwana damu islamu mwana dae ya hujuruba ya uluwa ya fezu nusia huwa komori nga unisa uka na baraka nza hui ye komori ajoka ajoka ero hero wamando harimunse kendo ungo unisuna mnaje kakanza towe nsi harimuangama kwa ungo unisuka bani nsingi ungamani ya kisatoma halimuazali haundo de motola tu sais quand il y a problème hein et ben il a dit wando wao ko kwatino besoin matso politique ha kara iswa da ule kapo nyar do hawawa yo crise ya dubarmenti yo crise yo ka crise sociale ha kana haini ya yo crise ikara iswa da ule hawawa yo crise maskini ngwa irenza ikara iswa da ule hawawa buka crise ya mama hati mizimitsano mira ndaro mfukari sante pa qui ont besoin de ressources pour produire tant bien, ils doivent être bien riches, là ils produisent. Y a pas une moindre douleur qui a aujourd'hui loi, y a pas une loi qui a fait zéro. Une loi qui a fait zéro qui est autour de ça, qui a bissé, qui a bissé. Y a pas les malades, ils ont droit de vivre au Canada, mais à sauf masquiner. Masquiner, non, de mon zion, de la semaine, non, de la vie, casse-rien doit. Mandat musulman, car le jour où Mandat musulman mandat est endroit, ça ouvre, ouvre, ouvre. Ils ont casse-rien doit atta. N'est-ce pas que tu vois notre helio, nous sommes en dette. Comme ils ont casse-rien doit notre helio. Shawaja huo, okay, jabidi wanduwa jivi wa huwa ke mwana ulewa, wangoluwa wenji uruhunu, wangoluwa wenji wafa, nukuja parona nungo jazila. Ewa, ya ruhawe muwaida ula. Ngewa ya ula, ngekabu wakifuka ula, wakabati kendwa. Hawkafanya mrungu, hawkafanya mrungu. Bapale hala uwa muwaida ula. Mishia, kukunati wanati mvao bapale, rambisa zini zula aktualite. Asha izo pia, izo mvao bapale. Rambezi ni zula aktualite. Rencho utini wati hari mama. Zitrebe za vira hali za mafiti tuna tamana. Mwambezi zula aktualite. Zula aktualite. Gazinu za hewe ya kauta hujure mwahede ola. Nge haulawa. Yabu yole shitimitele tufase. Esia yoyi yonge asudu. Plaze wa haulawa. Yemane indi ni asubu hari mama hakama ya mwahishini wa ulaya. Ivanga usulika ulaya. Ntisu ya njaka ya hako. Kasi kabati mdu juka ulaya. Weyi mdu ya fanya itrebe jiro. Ya yerengwa hewa, ya kadalo okoma, wanukwa tujua jiuwa, wanukwa tujua harimani krizi, sadepa, izona mna. Shanga mjoka ngehe ulo wa isho titrendwa, haukawi haru hafa ya uwe mwa edola. Iyo, iyo, isho itrenda zero, isho itrenda shina harangu. Chatu halikiana usilamu haru, chatu halikiana nendini haru, chatu halikiana ukomori wa hatu. Na utama dunia hangi kisi ya komori. Ya ulo wa isho titrendwa, ya ulo ayo, uye. Trezeke mojunga ni nasa negotiato rine mbaba ule na wasana wasaya wameoka ke haulo ya hafuabo yo wajibi wao aningwa jibi wao mwana ule ya hafungo junga ni nao hee rujeli zao simabiano hono ka mimi mimi nge mtu wa ulaya suriplasi yao isho titu la shaki haramu pasku yaro hafanyi tatma ya uwe mru si mungu sede mwa hedo la komori isho ito la tiro isho ito la shangu ya wani nituoneka ni kam njone ya rema sha nituone ya divya kajadi bi haulo afra crise mfano hadis chaka jaulo ya shafa crise sabari mtu kurisi ramba ke esetali mu sha ngwaiben za yonde na mna hatimo haini mdu yalala hafa ke chumba esirka ndo mu izo na mnazi birao zinji izo na mnazi chizi birao hormeti abskarti mata jando bi tena haini ka siwa tena net jando si wangu wara za zola ba jando chukulu abantu ko ngapo mvuvuni kajabu halala hafu ngapo bapali ngapo waona wakati ambao halala hafu waona mungu tondaka haulaya
anasiti shahada yabonga byo kumuri ngo wajuka humikani amini fujetsena hazinu zijirio bo terezege iwo ngo ni wakaila yangu wewe ka rohatsi ni huwe wewe bumutari si ruhani kumwene ushaseni huwe kuniwa ngabala tia ndangu ne nda visite nda nji harma mabuku ya dau harma ze dau lazilo harma dunia kamili wewe si c'est facile la légitimité défense et là aussi c'est armé c'est d'où la saïd du niakam c'est du fanya ya ou du fanya ou direct chaque jafani on s'en va que jafani on t'a dit que tu vois au jour qu'il a l'air de la fou mais c'est un des cas où les wajem ont tué à tirof konia la ya ya tirof konia balilio chiano que vous fait ye point de presse ya ya procurerie où les wajem ont tué à tirof koni ya balilio ya japerso ya nyongoha hajuwa jikarswa hauraya bora tuka bora tushudi shabu fikirika hazukana hamu hata hajuwa hawajire mena upano kwa sonya telalilu jumkinishi ya kina hamu hata yafe exactoma tutafi jumkini tutafi normal jumkinishi ya miyata nami katifanya tulasha kina hara mitiro sujonjitwe bahani njiwa nife hawona haya gulewa madame ula jeshi wafikirika ni mdu ya thumani yafa itendo hama ya shida umdu ya jona haya ya jona haya si on bakana yukiri mandamu hafanya itenda itiro wa iha unu haya hata jiuwa hajivuliza galini hafu katujo kabale kaini mdua jiuwa ngarama dhulma hauka uji ujirende mahakama si de mahakama ya komori wala si de mahakama faransa shande mahakama mahudi ya miezi mu wedo toko abu mtsa unabikana na rento uzibitifu wakana bakamatu uzibitifu kabatu kikifu wakana ya mwananyasiwa ya uwaya haru haya ujure mwahe dola na shukuri ya sonra ima mwazali wala gugunyi hala tutia hizo ni zuri shukuri yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rudira ndiye wanwa jibu wao ni za jiri rudia ndiye wanwa jibu wao ni za jiri ka uti usilamu usilamu tida namna hiyo kujibiwa kutajibiwa rais wa mama zani ndera iswa heda ula juzi ndera iswa heda ula jana ndera iswa heda ula leo kuna ushida umtu ubesha tijiri ndera kama Mwenyezi Mungu wanzo Mwenyezi Mungu kanka mshoda hamika kabati ubira hizo namna Hassan Shafi ya lestreze geo mkiswa ula uviri juzi raisi kaja wahilwa sha baadhi huwa kumonungo nesawuka mzeo ya kandamu ya kauzia raisi azali ya tijuru hilo nonono nguwa murana wa adui wa hile tuwaifa wa mkarifi yeo ngari wanawari mazerezo maunawuka ya adui waka ya hazia kama nubanu mnizu metu reyamu imbabangu randa jema bani israeli yemgulazi ya mandamu islamati uroa ya buwa nguwa mfuku wanuwa waranti ya limangazali wa mjia uo bahanji ya raisu wa daulati uloa ya kutishia ya munga suwe narijiunga nye nenodali israeli babu tisiwa nadi ya mu waza kweli imanu wazali ya rende azali ya raisu ya narabidwa mara isu wa jobira wangu ze kudeta zizi ya kabati kudeta tena rumeti yu kabati kudeta wanangu shango sawa nwanzi wapaka hidi ya lufanya kudeta nwa wapaka simu lufanya kudeta bada ngarimwe sawa wakumori mwazwe ni sawa vano ikali mamazali lufanya kudeta haa yaktishia kayende na kawala boy ziyankiri wizo mizu ulusami na kera dojire zizo wa mungu renti zizo wana zinji bari jamanu jari fereshe nyezi mungu warifanya zila unumizi mtukufu sizamba kwa unumizi mtukufu leonde kumena mjaye ya usifu ya nabiyo hatumtuma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mwenyezi Mungu yamtukuzi Mwenyezi Mungu yamlarjise yamnika daraja yamtoe nyongo yae maraba menje Hassan Shafi ngari njewa kwa maswali asaya Hassan Shafi hapa kapati uhara wahima waziri wanu na wimbi ya subuti leloha kajawahi jokiri jokiri wakimbra jina ya parise waziri ani kapati uhara kapati uhara kapati uhara ukaya ze criminalité zinu na reso ze criminalité bale hufanya hukuma ugo jolwa na unefami leo hafanya kajafuka jokiri mdo jine reisi ani yema kabati uhara ukumbo kumbara ya mkari usi arama tobi ambi ya mada zino au kartu wa mbaba keto ani waimu leo ya subuti ya jitole ya gabi reisi waimri ya jitole ya waimri ya na nyuarumulo mbigo na maposisyo na mkosa wa amani waimri ya jitole ya gabi reisi Hassan Shafi waimri ya jitole ya gabi reisi yema waziri wanu ani kwa na ujau ani kena uka msomo zile za danza sijiri jizi utije urevandike ndogo za satena zijotunga zitia wakomori harama perizo mure narukubaliane wei haru hafanya tatma kaja umbiwa kaja shida fanya Mwenyezi Mungu wa mbaba Mwenyezi Mungu wa ziya Mwenyezi Mungu wa eche shanga mjuka zile zanziwa zile zanziwa haini za unda prezidazari zile zanziwa ni Mwenyezi Mungu haini za unde zuki watuola zile zanziwa ni Mwenyezi Mungu haini za unde mutoi zile zanziwa ni Mwenyezi Mungu kabati uvira kabati juka namna itonde na ina zafanyishia akwa mizimu da zialelisha diafanya hizo pia shanga potungisa itungisa da zila pia
Donc, à même son kikisheka, na retire si de garde un litso minji, na retour de litso minji. D'avant une tine, une outil, il n'a pas d'une hensi à Komori. L'outamadouni de Amani, ne m'a sur la hensi à tout. Zala d'Armandra ou Hale, Kabisa Kabisa. Je dis, Chakabati haki mwanadamu islamu ya jibiwe na mwanadamu islamu mandae ya mwane ambela ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya ulayafi ya jibiwe. Izo kazi naendo arumu islamu. Ya ujitua arumu islamu hatu. Hako islamu hatu nde masula ya usilamu. Yema usilamu hatu ukana na relewane. Nyingi hata shakuti na duro ya ukana sujibanga ule hafu. Yeka wamba sujibanga hafu kumtrendea. Mwele mwanamu huta? Kaizoti haki arumu islamu. Arumu islamu. Yoti haki mwanadamu islamu ya jiri wakana. Kijiwale mama zari yafe. Yangu joko. Amduko mwanu kwenye. Amduko unafaida hili kafu. Wakonti na ushina jienti mimi. Ikata mwanadamu mama zari yafe. Ntileko ushina jienti. Wana kanzani wa suila sanshafi. Itikanzani wa sika waka bati uhara. Wala mdu ya subuti lelo ya gabi nila isi. Joki wabu hemru ajitena ya. Kushia. Wasi ministri. Sisi angaritawa rambi kana. Garjuri gazi athari za hapa. Ewa. Sikali kwa juri gazi athari za hapa. Labeka. Garjuri gazi athari za hapa. Ike bie insecurity. Harime antikamidi. Mruna juwe hina mna jipangao baka na wabamu nafas mdua fanyi biti za mandazina tena kana wabamu nafas Allah ila adhimu yeti inu ali imamazali ya na imani neti ali imamazali ya mru ya ujibu ya kai sanfu haini wahani ya idao ya kada utahaya kakabalu jao ya utahaya habisi nwa rupia yoni namna raisi ulo populari kati ya mpopulari nge populari ya utahishi zano rupia alafuwa nukwa tufanyi msajaji wa mzafita mandazina anoka na wabamu nafas tena Allah ila adhimu Wambio kaka mnaonga mjuri ngasi ya dhari za hanyo. Wii, letishi nwanakizi doma na zao. Nwanakizi doma na zao. Wanyo MBA security, MBA security. Ya hida ule ya raisi ya zali. Wawugu wana maturite, wachini wa kontrole ke mruwe inge na ponyari. Wachini wa kontrole ke mruwe ya jagwani. Kwa kwa kontrole juzi. Kwa jeshi. Ula jeshi. Ula jeshi. Hali ulando mjini hao, jokika ula familia, ula hafa. Habili anja ula. Ya wujota mkontroleji. Ima mwazali yuduka ujamkura ni ya sima. Ha? Ya jeho hondani ha ya juu hatu hau ya juu hangu hau ya juu hakapashia ni kemi mingam juu kaunju hakapashia ngam juu kauzila ni sekretari ni mama zali ngo juu kamim doazali asa porsa ngo juu kakapasha mdoazali asa porsa kwa nauzia ngulewa basi ya baike na uke ena mna iyo lazima vake sekurite ifanyi hazi ya hayo warengeze athari za hao ike bie wazingari ze domana za hao wa kontrole hina mna hema raia hina mna wakondo wa jivirishi u Il m'a aidé à la bien en sécurité. Qui est-ce qui est là? Il m'a aidé à la sécurité. Ka na mwendo haja na mwendo kachacha. Na kira direnti usalama wa hensi. Amani halidara. We halidara nda o. Mitiri minyi. Hanyi mruta waya minyi usalama hema siwa. Miezi muna mtowe. Bauti wanda muema. E amani ni usalama zilu haru menti inu. Mna timtu kufuatu woi. Haukai niti tajiri. Haini utajiru enti mde de amani. Ni masuila halu haru menti inu. Nusila muinji ulu haru menti inu. Mwelewa. Donc, après ce qu'il y a de la joie, il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses.
inshallah taala bidi hasan shafi ya strezege samahani nsungwa kwa laulime ngo tabihu kwa hizo kauli za zanza zi ndio rais wa daula shakutu tabihu za zinu za jiri zinu kinjele wanai heli kushia mimi nitwambia tsombakana mimi wameke mwana hangu arofanye zile ulwa nzito kana haja hoi ah exactement ikema hangu na mzaya arofanye zile za ndio safanye la mwana zale ulwa nzito kana haja na marungu ah wewe parce que mingam amini kumjua salimani mjumtukufa salimani kwa jaruma moto yarende nai amini amina garanti yauka umjua salimani mtukufu mjumtukufu wa salimani salimani kwa jaruma moto yafanye zito dzi gojuga ni idrisi na sene gosiatori ni mbadola ha ukaya abo ujibi wani ujibi wezo kaudeza undemana bali amwe kana ujugo mru hafu bakana ikisilamu ya hatu ikahua mru mbulu haya shale kamru mru hafu lekamru mru hafu Usilamu hatu niyenge uniyenge yo feri hao shamkuna ujibu nife parce que kuna kuparushina kuna kaushida ujihenti ijo mkilisha mbengo ni ujojiwa nife untende ufe hizo pia Mwenyezi Mungu ndio fanyo na kwa Mwenyezi Mungu wala Mwenyezi Mungu huo yeye tu responde toka disponible yeye toka disponible haini ujo hambe tozi wewe tozi special ya unewa yudi manamba kana wa yamkuru Allah wallahu khairu makire ni mwanzo mzema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala abunge mwanadamu Muislamu kadochiwa na mwanadamu Muislamu kaungoni mbi Mwanadamu Muislamu mama dawe adio hao mukajiwa mujiwa kane muo udufanya huyo adio hao shango jiwa kadi gojiwa mwanadamu Muislamu yafe na kule kwa shida ujenzi ugesudi zoka ujali saidi bang rifanya utu kivunu si wanwa he e parti ya serse si wanwa ikao ngari ngo mono e mwa edola fahama tu rais ya mama zali nyesi mwa mjaidie ka wanali ugara maheri le defa miaye na wanaye mdugsha he na sibatu si wanwa mdunga nyesi mwa jaidie ikiza kwa vilazibiri Mwenyezi Mungu atusaidie khair ya haini mwanadamu Islamu joka utsato ya amani ya emaswa na usalama Mwenyezi Mungu mtu harumu tini nzae bauti umdu adu ya hensi hatu au kensi hatu inu na rishukuri yao ya mwadu shukuri yao ndi amani na usalama ulu harumu tini kabisa kabisa zuri zi zabari jibi wao kakanga sarumu mati mwema hauka Mungu juwa lalane emiru yao poshoni Mungu juwa lalane Mungu juwa haru harangu kura na sima jamana mdavana jajita mkua izo namna nga wansiwe kwa kutushinda watu bujewano hata uwasuli wala assemble de l'union Donc ils ont amené la douche courrier au salam au rit tout au rementi na ri shukuri na salam au ne amani renti ofisi di funero hombi na zeniambi ba hizo pia miezi miezi tujumu miezi kwa tujua tungo artolea zito au salam au remasiwa
isoni zona kaujani yungu mhonovano kanga sio tu kifu ezajir kamisi muna jaidiye ezitijiri tena kama kwenye miyesi muga jaidiye familia wanawanu miyesi muga jaidiye familia manaoi miyesi muga wasami wa ke izila miyesi muga ina Allah maswabiru ba ukwa jamru mande fanya zin walau mjini mtukufu wa salimani tanda kwa jamru mmoja na fanya zinogo zin ya bungar shukuri ngarifu muna tanga udiru hambie kana miyesi mugu namsubirie ina Allah maswabiru namsubirie ba zinogo zinu miyesi muga fanya zwa kahanza abange miyesi muga msami ya msami watu miyesi muga tsaudi juka na hayel ya jaidiye nsi hatu inu haini mdogo ujube la fitna miyesi muga mtu harumetsinu miyesi muga mbambaze harumemasi wa hatu wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.